Vito sana jamaa hatari sana jamaa moto fire. Anahakikisha kwamba enzi za kitambo ni hizo sasa tuwazidi katika kwa muziki yake. Wako ndani ya mjengo kabisa au vipi? Major. Yep. Inakuaje? Yeah, yeah manze. Lakini yule yule ambaye ulimpost mko naye pamoja. Sijui labda iko. Ili Nairobi manze. Yeah. I hope na maybe uko na opening kupata story moja manze emotional yani yeye manze unajua. Ujui Nairobi wezi jua. Nisema manzi ni wako peke yako akiwa kwa? Wako. Akitoka nje ni mali yao. No. Sasa uwezi jua yuko na nani manzi. Wanasema tujoin the dots eh? Tujieleweshe wenyewe. Kama una akili za umbea umbea. Wewe leo tumeja weka wazi kabisa Rosa. Mhm. Mimi nataka uweke wazi. Sababu April tarehe 10 na ngapi? Ilikuwa April tarehe 10 tarehe 7. Kwanza unakumbuka nini April tarehe 7? Hey, nini wa dark? Nakutambua. Sana. Eh, unakumbuka nini? Ilikuwa birthday mtu. Mtu mbaye ni nani? Mpenzi ama rafiki? Sira meja tu si rafiki. Okay, mpenzi. Sababu unajua kama nitasema ni mpenzi. Ulikuwa umeandika hivi I am going to back you forever and make sure you're straight so I can feel you more and more. Rosa anashangaa ni aje? Sawa, umeshajijazia. Umeshajijazia. Kwa hivyo Rosa back option tuko nayo. Ambao mkombe mmeji unaona kabisa rangi hizi, rangi za hela. Kidogo mtu yote ashanyakuliwa. So ndio hivyo ndio basi kabisa. Nimesema manzi ni manzi yako peke yako akiwa kwako. Sasa hapa kwa nje ni mali yao. I say kabisa. Meja, kuna pia nipike wazi kabla tuzungumzie kibofika ndio. Eh, mazao unaniogopesha eh. Usiogope bro. Usitolee ma skeleton huku eh. Ukiangalia mimi nilikuwa katika ile event ya Conscious. Niweza kutoa performance ambayo nyingine mimi nilishtuka. Wale mademo ambao mmeweka pale. Nani huwa anawachagua na nani huwa anaamua kwamba wanadance vile mnaonavyo dance pale? Oh sasa suku ana linka flani ya msee flani uto organizea madansa. Naam. Alafu sufanya audition studio. Naam. By the way kila kitu unaona hapo kwa stage unajua watu wanaga tukiperform na mademo wanafikiria maybe tu ni tuna kwa stage. Hiyo kama hiyo sio performance ya Conscious hiyo ni tizi ya wiki mbili manzi tulikuwa tunapiga tizi kutoka saa 10 mpaka saa 9 ama saa 6 usiku. Naam. Kila Naam. So sifanya nini madansa kuja wengi ukinotice walikuwa wengi ilikuwa ni crew tofauti. Naam. Lakini wana dance pamoja. Naam. Yeah. Kabisa. Yeah. Bado kwako meja tu. Nimeangalia ni zaidi ya mara 7 umempost mtoto wako. Ana nafasi gani katika maisha yako ambayo unahakisha kabisa dunia iweze kumfahamu na maana unampost sana. Yaani manze huo ndio reason yani mimi naweza sema unachiki nikitoka ghetto drive ilikuwa nataka manze yani uzile kukuwa stable kiasi then za sema size yani ule mtu ananipatia reason ya kuamka na kila kitu ni mtu wangu yani. Naam. Sababu unajua kitu moja kitu ni share realize ajui yani yeye anakupenda unconditionally si eti kwa sababu wewe ni nani ama una nini unaona. Naam. So mimi kwangu hiyo ni kitu na by the way na wasi wote wana take responsibility watu wao kama uko na mama mtoto mama ama una mama mtoto nataka ku big up all the dads baadaye unaweza kuna hata ngoma ya baadaye na ngoma ya kusherekea ma ushinotisa kuna ngoma by the way hakuna ngoma ya mabudani mother by the way sim nataka appreciate kila msee it doesn't matter kwa age gani just take responsibility au juu meza nani kabisa Tesco umesikia yeah. Rosa Flag 42 mpaka leo unaangalia ni takriban zaidi ya miezi 7 amjiachia kibao kingine chochote sio ipo ilikufa ama inakuaje hebu weka wazi Flag 42 kwa but Flag 42 kwa kama tu click yetu. Naam. So atufanyangi mangoma nyingi siku hizi lakini nikikuwa na shida yote kimziki Flag 42 ni click yangu. Naam. Ninafahamu uja kuepo Kenya sababu nikiangalia post yako ya kwanza katika mtandao Instagram mambo ni nakwambia wewe ni noma. Rosa anashanga Flag 42 amejulia.
Mtambue, mtambue, mtambue. Na miliko Oktoba tarehe 27 mwaka 2018. Sio ndo posta kwanza ulika Instagram. Na ulikuwa Manchester United, sio? Na shangaa wewe kukwenda Uingereza kukaa kule kufanya vile. Ulikuwa umeenda kujiongeza kimziki ama ulikuwa umeenda kwa ajili ya vitu gani? Nilikuwa nimeenda shule, nilikuwa nimeenda kufanya masters for 1 year, ndio nimemaliza sasa nikarudi. Lakini bado nilikuwa nafanya mziki, nilikuwa naenda events za wasi wengine nikikuwa huko pia. Pia studio, nilikuwa bado naenda studio. Naam. Uliweza kurekodi manyimbo kule ukiwa studio kule ama vitu kama vile? Nikusop kidogo, tumejifundisha nini? Unaweza rombosa na uende shu? Asanti. I say kabisa. Naam. Nilirekodi hata hii ngoma pia tumefanya na council, nilirekodi huko. Ndio nikarudi huko nikapatana nao. Major. Ukiangalia uchungulo, ukiangalia ni the new Gegeton. Wengi wanaangalia nyinyi, nyinyi ndio wazazi. Nafahamu kumnafunza kina uchungulo jinsi ya kuingiza hela katika game, vitu kama vile mnawapa ushauri. Sasa hivi ukiangalia the Gegeton ambao wametokea, unahisi kwamba katika mwelekeo ambao uko sawa ama kidogo unapoteza mwelekeo? Mimi nasema wote wako poa kwa sababu natiki kwanza kitu nanibamba ni hawangoji ati unajua wakati wetu ilikuwa zile za mzee mko gamsani unadunga mzee CD unanielewa? Mzee anenana anatupa CD yake. Unajua tuko gani hivyo za manjaki uchiki hawa hawangoji hivyo wanaingia kwa studio. Hata kama master ingeko poa wanachukua kamera iko wanatupa kwa YouTube. Sio hiyo drive inanibamba sana unanielewa? Mimi kitu naweza sema kama ni advice ya ngoma wako sawa, hakuna tunafaa kwa advice hapo. Kitu naweza advice tu ni finances tu yani. Kwa sababu unajua wameanza kushika doa kwa wa young. Alafu unajua career ya ngoma ina involve madem, ina involve. Yaani mali unafanya kazi kuna wasichana, raha, starehe, unaelewa? So yani pale hivyo lazima waje kujua. Najua lakini ni ngumu nikiongea saa hizi, lakini kama mtu anaweza jicontrol anaweza epuka vitu mob sana si tulikosea time yetu tukiwa yangu unaona kabisa. Unasikia Meja na Ikawazi, najua watu wengi ambao wanafanya muziki wa genge tunao wanapenda kutazama show na request ngoma. Leo mzazi yuko hapa, hebu acheni nafasi dienyo, hebu acheni comment eh, kama ni ushauri umetaka kupata mtakuwa unaupata kupitia hapa show nambari 1. Nazungumzia Wai Mashariki ndani ya White 54 TV na the gossip commander, the interview cop na jambazo burudani. Wewe ni gossip, wewe ni gossip commander ukweli. Sawa tu, I say tuyeke sawa, sio? Sasa hivi tukiangalia mmetoa kibao kipya Rudi Salon. Mwanzo Meja ningependa nifahamu sababu unafahamu mtu ambaye ameiproduce nyimbo ni Madrax, sio? Amepiga ile instrumental, sio? Yeah. Ningependa kufahamu wakati nani anaiunda, mliko wote pamoja studio mata skiunda ama aliunda? Unajua wasanata production ya studio. Zamani studio ilikuwa lazima kuwe na mix imetoka hapa mpaka huko. Naam. Yaani unaelewa? Sasa hizi manzee unaweza produce na ka laptop kadogo. Uko tuna audio yako. Uko yani nakwambia siku hizi Moses kutengeneza na matters anapenda kutengeneza beat akiwa kwa kama tume travel ama kwa gari. Naweza kwa tu mahali tumekaa labda mmoja wetu wako Jaba sijui ni nani. Kali Tesco kuna wenzako. Hajasema jina, nimesema mmoja wetu wako Jaba sio hiyo moment. So nakuta hiyo saloon alitengenezea kwa gari by the. Naam. Alafu akitengeneza kwa gari ana have headphone. So mimi nasikiza ngoma. Akitizo headphone analisizi alafu hiyo idea ilikuwa ni yake pia. Naam. Akaanza kuna nimetaka watu mbia about saloon. Nikashangaa saloon. Kwa nini? Akaniambia zi after madhi asubuhi. Nikamwambia oh. Wewe kuelewa unaelewa. Wakuelewa naelewa if you know. Wakuelewa naelewa mafumbo. Yep. Mbona mkomo kumchagua Rosa na Sim msanii mwingine wa kike yote hapa duniani? Okay, so siwa kuna msanii hotele. Naam. Alafu msiwa story ya hype. Naam. So teluko gamsi yetu pia sum tumia ngoma kusikia. Unajua kuna wale watu specific unaweza tumia ngoma wasikia hawakuogopi. Unajua mimi saka saa hizi nikikia mtu ngoma anipatie opinion kwa sababu ni mimi ataniambia tu eh kuko iko fiti manziko. Lakini hata kuna mbuku kweli. Kile online ni mbaya na mimi ni mbaya. So huo ni msimu mmoja sasa Matas alimtumia track asikie. Yeye kusikia mbamba akatumia. Sisi hatujui. Naam. Akatumia Rosa. Rosa naye kusikia kaka verse. Naam. Alafu akarudishia Matras alafu akakuwa kwa group. Mimi kusikia ilikuwa tu imagine simple hivyo. Naam. Mimi kusikia ile verse ngozi ile za hii verse ilikuwa na patu kukua kwa ingo. Naam. Ilikuwa easy hivyo. Rosa. Yep. Wakati unapokea maybe simu ama ni sababu ulikuwa Uingereza, sio? Yeah. So unapokea ile chat nini vitu kama vile. Kitu kipi kilikuja akilini wakati na Matras anakutumia beat anakuambia ufanye vitu kama vile? Kwanza nilikuwa nimeogopa. Sikujua juu si Matras alinitumia, ni Telia alinitumia. Telia alinitumia tu akasema skate track
na kama unaipenda, kama unaweza andika kitu yote. Hata akusema kama unaweza andika sasa skate track na uandike kitu na unitumie. So nilikaa hapo like 2 days nafikiria si ati siwezi andika but nikajua ini ngoma ya the council, mad tracks anangoja hii track. So nikuwa nimeogopa nyewe but after 2 days niliandika covers 4. Finally kenye nilikuwa nimeandika yenye nilikuwa nimeweka nilifeel tu nika ilikuwa ina work na hiyo sound ya council. So nikairecord tu nikawatumia. Kabisa. Tangu ufanye Rudy Salon, umeona umejiongeza kivipi katika kariera yako ya muziki? Ngoma zimaliza hata wiki bwana. Jamani aje gossip, mzee aje. Acha tangu umemaliza hata wiki mbili. Haijamaliza hata wiki. Leo ndo siku ya 5. Lakini imenijenga bado juu kai nikienda interviews na kina major na kina Kora. As in kujua tu wasana ni associate na pasenye ni ma legend kwa industry. Hiyo ni kitu poa sana. Kabisa. Na pia in the few days nimekuwa nao after kurelease hiyo ngoma nimelearn pia vitu mob sana. Meja. Tunaweza sema kwa nao ni BD. BD. Nimenotufanya collab na watu wengi sataja majina. Naam. Lakini manze ni wengi. Yes. Lakini manze unazafanya collab na msee mwenye maybe hata anani help sana than wewe lakini ukuta mtu ana njaa kama nyinyi. Hiyo ni kitu nisumbua sana akili. Naam. Kabisa. Sio yako poa sana. Naam, Meja. Nafahamu council ni kundi liko na kundi la watu 12, sio? Liko watu 12. Naam, lakini ikaje mahesabu yakaje akaje. Tukabaki 4, tukabaki 3. Tukabaki 3. Yeah. Lakini leo kwenye Rudy Salon na watu wawili ambao wanachana ndani. Mm-hmm. Simoni Kid Core inakuaje ilitokeaje? Kwa sababu ukisikia vile nimekupa hiyo story, hata kwa tumepanga hiki kitu yote. Alitelea alimtumia ngoma. Basi kakuwa sawa. Naam. Alafu mimi nikaeka basi kakuwa akora kaeka basi. Sasa utaki tena ngome kuwe kama ngome ya Lingala. 6 minutes hapo mnasikiza ngoma. Naam. Sika tu kwa tu watu pale kwa rata kwa video vixen. Alafu but anyway, kuna project zingine tunafanya ambayo Kora yuko. Naam. Yeah, niyo ukimwona hapo ni of course uko pamoja. Mzungumzia swala la video vixen katika nyimbo hii dakika ya 2 sekunde 57. Umekuwa pale nimeona wewe na nani? Ni sekunde. Wewe na Kora ndio kama mnatengeneza mademo vichwa vitu kama vile. Yeah. Uvixen pale. Umeona mbona si Madrax si Rosa lakini ni Meja na Kid Kora wanafanya ile mambo. First of all unajua mimi kwanza msali shoot video big up Ivan when shoot your video. Mimi msita ananijua mimi spend kutumia mademo kwa section yangu. Sasa hata Ivan ndo ni convince nifanye hivyo ilikuwa ni story mob sana nataka uko that's on sikatu au madem vile nimekaa haonekani poa kwa sababu unajua pia mimi na kwaga image fulani na maintaining image yangu sia kutoa shati na kujipaka iliando unaona lazima pole nasema nime sasa usichukulie vibaya na timi sasa but anyway hapana si ukiona six pack ni sawa watu kaa sio ma one pack lazima u maintain sio mimi najielewa mtu jikubali bana sema hivi mimi niko ile vako yangu mko nao so hiyo ilikuwa tu ni design yangu ya ngoma ni ya boss alun sasa hapa aliniambia sasa bude tuweka watu waudi mpaka kwa basi yako unaona that's what tulifanya hivyo naam kabisa yani umeweza kufahamu vitu vingi ambavyo ulikuwa ufahamu kuhusiana na ngoma ya Rudy Salon na TS kanajua unafanyaga mambo yako mpaka tunarudi Salon ni sawa mitisho mwakilisha anapomua mawivu kabisa ni Meja amekuwa hapo na Nyamjengo kwa ajili ya the council na vile vile Rosa amekuwa the only Rosa nijiuliza sana sasa hivi nimeona kuna mwenzi wako amejiunga na anajiita the only Delo unamfahamu hapana chupa kwa chupa amechapa kama fulani hivi so najiuliza mbona tuweke tu wazi the only Rosa kwanza I think nilikuwa msawa kwanza kujiita the only Instagram ndio watu wakaanza kunifuata sasa kuna Rosa mwingine pia kuna Rosa mwingine wa TZ kuna imposter wote kwanza ushinda wakiniita hivyo so kila gani yeye but they ufikiria ni mimi so siku hizi nikienda popote lazima tu niite the only Rosa kabisa na Rosa wa Kenya. Yes, mimi nakumbuka nilikucheka katika event ya Conscience, ulikuwa ni nice. Sasa ulimuona Conscience ilikuwa saa 6 na na 45 Ijumaa. Jua ilikuwa zamana details, yeah. Kali sana. Sasa niko na maswali ambazo nimeziita kali za wana, eh. Mm-hmm. Niko tayari nazo. Nini zo? Kali za wana maswali tu. Mara nakuogopa ni sawa. Usiogope bro. Haya. Katika ukipita barabarani nilikuwa napita barabarani, alafu mtu akaniuliza swali na nikasema nitakuuliza wewe. Wakaniuliza katika kundi la the council, Kid Kora na Madrax. Yupi anabebwa, yupi ni mkali? Nitamjibu vipi? Wote ni wakali kwa sababu first of all ujue first of all hizo beats mnakatika au ndo umetengeneza. Naam.
Sasa unakatika kwa accelerator au unakatika kwa babla. Sasa position unaweza kutumoza ni venye matrix na kora ongea. Position ni yatengeneza. Naam. Usitake kutuma picha sivyo ngoma mingi. Ni bila wasemaji. So bila wao, yani unajua mimi kora na matrix ni kama unapika na kuni na mawe tatu. Tuwa mawe moja utapikaje? Naam. Yote na support hiyo sufuria mazi. Kabisa. Rosa. Mhm. Awe light skin ama awe rangi tu ya maji ya kunde. Hey, maji ya kunde sio. Si light skin. Ah, DJ Jondo? Si light. Najua tu si light skin. Si yote lakini si light. Ngala mpaka maza kulik my lips hapa. On get the point. Umeona bila kucheka. Kaka papa. Meja. Na mimi unapona mimi gari lako nalikubali sana. Okay. Sio. Na mimi naamini unapenda magari makubwa sana. Ah, mimi sina mimi mimi rasa kudanganya. Mimi sipenda gari kubwa. Naam. Lakini size najua, yake looks Najua unajua Mercedes Benz, sio? Mm-hmm. Spelling ya Mercedes Benz inaandikwaje? Mercedes M E Naam. R C E D E S B E N Z. Oya vipi amepata amenoa. Sasa ukiona Rosa anajua huyu ni msomi sana. So ukiona anakubali amekuwa masters hapa. I say. Rosa. Mimi niko katika mashindano. Nikikimbia nikimshinda mtu wa pili nakuwa nambari ngapi? Kumbe ni shule sipote kalamu manze. Sina calculator. Ona tu unaniza swali hata wewe uji. Nimepita mtu wa pili, sina. Na ulikuwa katika mashindano ukamshinda mtu wa pili unakuwa nambari ngapi? Nimepita mtu wa pili. Naam, umeshinda mtu wa pili. Nimeshinda ama nimempita? Kumpita, kumshinda yote sawa. Mimi nitakuwa namba 2. Nitakuwa nambari 2. Huyu ameipata kwa mara ya kwanza kabisa. Ukimshinda mtu wa pili unakuwa mtu wa pili. Ulikuwa pia atakuwa namba 1. Mejosi chome. Hebu kitu tena. Noma sana. Uko katika mashindano. Ukimshinda mtu wa pili unakuwa namba ngapi? Mbona inakuwa ya pili, nataka kuelewa mbona ni ya pili. Ukishinda mtu wa pili. Yaani you are in a running competition, then you overtake number 2, which number you? Ule msali kwa number 2 ametoka. So nani atakuwa number 2? Okay, sasa ni mimi. Umeipata. Meja wanasema ukipata kimoja kwenye ile dakika 5, ukipata 5 kwenye ile dakika ngapi? Mzee. Enda pole pole. Kipara kimoja kwenye ile dakika 5. Vipara 5 kwenye ile dakika ngapi? Vipara 5? Naam. 10 ama? Rosa utamsaidia? Kipara si ni kipara. Naam. Kipara kimoja? Kipara kimoja. Kinanyolewa na dakika 5. Vipara 5 utanyolewa na dakika ngapi? Dakika 5 bado. Dakika 5 bado. Unasemaje? Mimi sitanyoa mtu akona kipara. I say amepata. Watu wanyolewa, hadi kipara wanyolewa. Ameja. Ni patu kwa class moja acha. Wow, vijana. Tunataka hapa tunaenda tuition. Nasema I say kabisa. Rosa, nisipunguze swali mwelekezo wa kipindi atanitoa mbio hapa. Nitakatifahamu tu. Rosa katika magigs zote. Yale makubwa Wasafi Festival. Za kina Conscious, za kina nani, wewe ukosi. Inakuwaje, siri ni ipi? Sababu wengine wenzetu wanajaribu lakini bado tuwawe. Kitu moja najua ni Kenyans, kwanza artists and females, akwangi na hiyo confidence ya kuperform. Mimi, I think, venye mi Kenya najua ni nikienda kuperform, siendi tu jua sana penda ngoma yangu ama nini, lazima nilete kitu extra kwa stage. So mse yoyote mwenye anataka kuperform, kwa nitika hizi shows, si ngoma yako peke yake. Kama sija release ngoma in like 1 year, but mi utry kupeana kitu extra. Kila time nikitokea stage, lazima nipeane kitu extra. Kabisa. Ameyeka sawa, ameyeka wise, na tusema tuko live na Maisha, tuko live ndani ya Wai Mashariki, ndani ya Wai 25, the gossip commander, the interview cop, Kendrell Bisa pano jina la kwangu. O vipi kumbea kudaku kila kitu. Nambani tu. Vipi? Yeah, kabisa. Hiyo nakubali. I approve this message. I say. Mzazi amekubali hapa, eh? Ashakubali. Legend ameyamea. Wewe nikwambie, hii interview moja nimeenda very interesting. Very. Very interesting. Nashukuru sana.